people preach, let people speak, let people belong to different denomination and conviction. But there is no way you are going to isolate a certain area that some people should not talk. Mimi nataka kuwauliza, nani ametukana rais wa nchi ya Kenya? Kuliko Gladys Wanga, kuliko Joho, kuliko Junet Mohamed, kuliko Bobo Wino, kuliko Orengo, na kuliko huyo rafiki yake. Yani yale matusi yote, hata kumweka kidole kwa macho, wamefanya hiyo. Tumewasemehea hawa wote. But today, Mwangi Kiunjuri akisimama, Moses Kuria akisimama, aseme barabara za Laikipia hasiko sawa. Aseme tumalize development, kesho yake DCI, kesho yake KRA, kesho yake EACC. Let our people go. Even the Bible, the Israelites, the final word, God to his people was let my people go. Tutige Karata Central Province, tatwe Southern Sudan. We wali omuthi uyu kana muti yone gutureko ati governor ora mona mara ina inatathara ora kinywa kiruga ma ake ina ina uyu ara igelo ma ake ina ina ku ne to umire na nobya tuthi na mbere. So what we are saying is about development of this country. We are going to support the president. We are going to support BBI, but this BBI should be issue oriented. It should be about service to our people. It is about what good will come out of BBI. It is not about politics. We shall continue demanding for service to our people. Because by the end of the day, any government of the day must serve its people. The commitment we made 2013 and the commitments that are going to be made is about Kenyans are demanding service. And let not BBI overshadow service. And we shall continue to say so. As Mwangi Kiunjuri, I will continue fighting for the region. I will continue fighting for other Kenyans. And most importantly, our rights. So preach, let people speak, let people belong to different denomination and conviction. But there is no way you are going to isolate a certain area that some people should not talk. Mimi nataka kuwauliza, nani ametukana rais wa nchi ya Kenya? Kuliko Gladys Wanga, kuliko Joho, kuliko Junet Mohamed, kuliko Bobo Wino, na kuliko huyo rafiki yake. Yani yale matusi yote, hata kumweka kidole kwa macho, wamefanya hiyo. Tumewasemehea hawa wote. But today, Mwangi Kiunjuri akisimama, Moses Kuria akisimama, aseme barabara za Laikipia hasiko sawa. Aseme tumalize development, kesho yake DCI, kesho yake KRA, kesho yake EACC. Let our people go. Even the Bible, the Israelites, the final word, God to his people was let my people go. Tutige Karata Central Province, tatwe Southern Sudan. We wali omuthi uyu kana muti yone gutureko ati governor ora mona mara ina inatathara ora kinywa kiruga ma ake ina ina uyu ara igelo ma ake ina ina ku ne to umire na nobya tuthi na mbere. So what we are saying is about development of this country. We are going to support the president. We are going to support BBI. But this BBI should be issue oriented. It should be about service to our people. It is about what good will come out of BBI. It is not about politics. We shall continue demanding for service to our people. Because by the end of the day, any government of the day must serve its people. The commitment we made 2013 and the commitments that are going to be made is about Kenyans are demanding service. And let not BBI overshadow service. And we shall continue to say so. As Mwangi Kiunjuri, I will continue fighting for the region. I will continue fighting for other Kenyans. And most importantly, our rights. Uhuru ikomi na luto ikomi, yehe tiro pere ya kanida. Ato okorye marugamete na mabisho medhura wao. Makiwane ya Uhuru ikomi na luto ikomi. How the whole jury, the Karagan and Amagadi. Tono Ginakoto, the Karo Amio. Uriya today, Dramu, the Kuadrigacha, Aramo. Wanganekaho Aramido, the Machani Aramido, Media Aramido, Uriya to Aramido, what?
Omothe ogekorwo gwaku chairman kuria gonyama litarimo kiumia na kuruga gochavasi litarimo mweli wende mutumia ajie kuruga nyama maita matatu thini wa kiumia na vachavasi ileyo maita mere thini wa kiumia ndio nyoshoke muko unekere mutumia ido modo ndio chavaje mutumia waku atendwa ruga nyama maita matatu kiumia na besha na ilio mweyaga sia kuruta wira nye nitaugire nipera uruga magavana na giuka kanitha ine na gimwere na haa bere ya kanitha gimwere ni dresi ya kana nigo chokareke mwe gitikia gavana no ni deli do hali ya toto mwere ya vali gishi gerodika kuruga ma na nejo inyo the mwena video kana tiguo gerodika aroga megete ati negozi yeko heo ira mwene wako nitaruga oko hinya waro meura gira koike dili nadena no horoshio na nimwe ya muno muno makiria toru na guko na ikipia no koneka era derutire barabara shito ira ko muthenya o muthe ni twaciaririe mai mareji okuri ya genia mareji okuri ya umande mareji otigithi na kuria kungiguothe tukaruta ero cio kahora na wira gutire mundu ngiuka auni ne muthenya o muthe na muthenya omwe na koguo ri o muthenya na ikire kare ya ruhia umuthe tuna kanitha kuna tokoria kanitha tuna deacon tuna elders no makinya miaka ya uri muroko mugwaja ri kana hala malita ya gera ri no ginya makarita ya tuduguru kanitha yugite ende tukaria tugathira kiruguini kiruguini kimwe nyoba yitire ina ndu umuthi muthuri muwe ungitwanirira ruwa niguo thabari ya tuenda guthiri tutikana kinya handu tuhovanirio nogo nigo tureyuria na ngoro na ndiraugirio ringi God is a democrat. God himself is a democrat. That is why we have freedom of worship. Na nigetha ona kemenye ena jeshi yake niko toro kwina rigi muthenya wa muthe no ni wega tugi ati ona uria bururi uragithia na mutimundu utarakiona na ithui gutiundu turegete ta kuria gofeti ni ati lekei tujoi ole tu kwa kwina farashiani na tideku na ni mwana tu uri uguka ithinya mutongori wa bururi uru mwigi wa aitu ati damu roho wa fara ya kuria makutana gukala na rumo na ya kai ni ya mimea kana tiguo mukimenyaga wega na kiusuki ya gabi eke na tono ni ili mudhuri wa mwuru mariko ni udosio kikage ni mwuru higeja na leke itugi la faremu wa eke ni jikwale kwa liya mwono kikinye hau na nimbure kai wa mwe wa palo kati kwa asikiwe kwa veroni kai kujua na LMC wao kukuli ya liya mali ya geni time Nje ni kadi na mheshimiwa Mwangu wa Kiunjuri. Ndio maana tunakanisa ndio ile kanda. Toto atafidi madara jeta mashida lemwe. Kadi tara mwangu ni ajeta wa Kiunjuri ni nekuka. Na nikiondoka nigeza pia ni wa kai. Asante. Ndio ya kai ni kunyenya. Na ni moyo kete kadha mno ni toto Mwangu wa Kiunjuri ni tire makalida. Ndio gigita ni ni wakati wa uka wa mandiri jikuru mtu tare kote nitesanga ile au aka kwa hinga ikuru kana tu watu ito uko na mtu aja kula ile biko za shisho acho ka kame na kai gai atua nie tire na tokogera taikali afro hiyo wito yake ni majengo I mean rikie egekinya roe ile ndo na tu uta ile ka ko kwa baito leke ito hoere atokoria gai atu ya mwerekera hata wewe ona kwa tu haile ni murona tao vitu vya tu ikita na ido Eta nejo bro marakarete. Moti karakare. Andu akai dikurakala marakaraga. Dikuhoya mahoya. Sidwe. Akai dikuhoya.
parafareno muka hota muka muka kanitha galitie kuhorokera nige na ngai ne guteithia ame hoera ngai amiteithie nige guteithia asante asigire besa cha mudu ngenda guthie early retirement na wene kwenda ku volunteer ngai kama tare na besha na kyoto gire ngai besa cha hau.